wapigie simu, sikiza wanasema nini hao wenyewe, wana wanaongea nini kuhusu county, wanaongea nini kuhusu hii topic ya drought ama corruption, au atakupatia the real raw mwananchi feel on the ground, sio? They should help you answer to the governor or to whoever you're talking to, because ultimately you are serving who? Them? The people, exactly, the mwananchi. So consult them. Now after that you start working on the flow of your questions. The flow means one question naturally should lead to the other. So I'm not expecting unamuuliza hii story ya drought, ulitwambia utajenga dams hapa na pale, hizi dams hazijakuwa, imekuwa vipi? Atajibu dams imekuwa, tunamwambia okay. Na governor, swali langu la pili, katika hizi campaign za ODM tumekuona unawania na ODM ama Wiper, akujibu tena useme na ile drought, ile story unakaa kama okay, so there has to be a flow. One question must lead to the other. Even if it's one topic, one question on drought should lead to the next one, and next one, and next one. Okay? And then you anticipate the answers that he may give you, and then you develop a counter. There is no way wewe ukienda kuomba kazi mahali leo, ama wewe ukienda kuomba favor mahali kwa mtu yoyote leo, there's no way ukiwa peke yako usiku ukipiga hesabu umepatiwa appointment kesho asubuhi saa tatu. I'm sure una develop line zako ndio utamkuta approach this person, isn't it? What I'm going to tell them, what I'm going to ask them. But you're also thinking na John Kimombia hii anaweza nijibu hivi, so that I mean ni kwa hivi. Same thing. You can't just ask a question and offer to memorize. Definitely pia kuna vile unajua atajibu. So what do I do? Now prepare my questions, but then I go, okay, this one, he may tackle it this way. So my follow-up question then should be this or this, okay? That's what I mean by developing a counter. After all that, bado hatujamaliza, we now start researching on the person, the interviewee. Hapa tulianza kuresearch on what? The topic. We have not researched on the person yet. Now we start researching on the interviewee. While we research on the interview one, we anticipate their reaction and prepare a what again? A counter. Utajua kwamba yeye ni mtu akiulizwa swali hukasirika, okay? Does he get angry? Ama is he somebody ukimuuliza swali ataanza kukuzungusha? Hakikisha amechukua interview yako, amekutoanisha hapo, sorry, imeisha. Utajua kama ni mtu hana shida, is just democratic, ukimuuliza atakujibu. Is he anapokea na very short answers, hataki kusema mengi? Does he have long answers and all that? How do you know that? You just do your research again. Juzi alikuwa radio fulani, sikiza, alikuwa anajibu maswali. 1 month ago, 2 months ago, 1 year ago, alikuwa kwa TV fulani, sikia, anajibu maswali vipi. How does he respond? What does he do? Does he try to scare you? Kuna wale wanajaribu kukutisha, a journalist, wanatumia matamshi ngumu hapo, ndo labda upani kuone, eh, hii sielewi, alafu utaki ukamshinda, unasema tu, na not to kitu hivi. Eh, hivi, itoka nini hiyo shot? Nodding shot, eh? Kufanya hivi jana nilisema afanye na kuna tumeshika hapo. Jamaa ametafuta namna amepita ameenda ameenda. Okay? You cannot do that if you don't do research. Hakuna vile nitakuja tu nikupatie hivi niweze kujua. Kama sijafanya research you will find a way na utanigonga na utaenda. Okay? Then the importance again of researching on the interviewee is to include their relevant what? What they said before. Most likely, aliulizwa swali kama hii 1 year ago. Most likely. What did he say then? Have it somewhere at the back of your mind, write it down. So that leo akikwambia kitu tofauti unajua vile utafanya nini? Uta counter. Because it happens a lot. They keep changing their what? Positions. This happens. Okay? Now, after that, you now share your questions with trusted experts, editors, or